yani naongea ile lugha yenye mwananchi yote anasikiza ya Nairobi. Mr. Uhunye, Mr. President, this is to you, na kuongelesha. Sisi kama hustlers hapa utuone huruma. By midnight leo, Mr. Uhuru Kenyatta, kama unaweza kuongea na utupatie promotions peke yake, national government. Mr. Uhuru Kenyatta, tutakupigia kura tena na tena zaidi. Wewe mwenyewe ndio kuna power. Kwa nini usipromote watu wa national nurses, clinical officers, watu wa lab, watu wa x-ray, wale wanafanya kazi za mikono, punda, yani kazi ya punda. Mbona Mr. President usitupatie tu promotions peke yake na redesignation? Before midnight leo, hatupendi strike. Hakuna mtu anataka mwananchi wa kawaida akiteseka pale hospitalini. Please, to address tu, Twitter, hata tungependa kukaa na wewe hata kama ni state house. Sisi tutakuja na mask ile N95 au utapata COVID. Mr. President, saizi wenye COVID iko nimeanza kupanda tena. Ni nani amebaki na wagonjwa hospitalini? Ni hawa watu wa kawaida, nurses, clinical officers. Sisi ndio tumesacrifice, hata ingawa ulitoa ile allowance yetu ya 15,000 per month. Si hatujui ni kwa nini, lakini tunaomba Mr. President, kama unaweza, ile ya COVID uturudishiwe allowance. Sisi ni mahasla, watu wetu wanaenda, tunaishi ghetto. To elevate, hata sisi at least tuende tukue kama watu wengine, walimu, kama, I mean, mtu normal tu. Si hatukisikia watu wenye wanafanya kwa hospitali, unaona ni maskini, hata hatuna vits. Vits pekeke hata pikipiki kupata ni shida. Tuone huruma, Mr. President. Ongea. Asanteni sana. Yeah, thanks a lot.